Mko tayari wananchi? Unaunga mkono? Halo? Halo? Sasa wiki ijayo watapitisha hiyo finance bill, sio? Watapitisha, sivyo? Hiyo itakuwa ni parapanda, itakuwa ni parapanda mwanzo. Mtakuwa mko tayari? Mtakuwa mko tayari? Mko tayari? Mko tayari? Jamaa alikuwa anaonya ati hakuna maandamano imekubaliwa, sijui bwana. Bwana Kithure Kindiki, Bwana Kindiki, rudi kwa shule, soma kamili katiba ya Kenya. Katiba inasema ya kwamba wananchi ndio number one, wao ndio wako sovereign, wako na haki ya kuchagua na kunyakua vile vile uwezo. Kwa hivyo Wakenya watatumia uwezo wao na uwezi kuwakataa, ama sivyo? Mtakuwa tayari? Mko tayari? Wakibira, mko tayari? Mko tayari? Nione mkono hapa. Azimio! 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 Asanteni sana. Sasa mabati ndio haya, na nimeleta bilbili na bao.